Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. Katika mtaani leo nimefika katika viwanja vya Kilombero live. Nimekuja kupiga story na madereva na makondakta daladala ambao ni wanawake. Jina lao almaarufu wanajulikana kama Mama Kayla. The first time niliposikia Mama Kayla nilidoubt sana, nikasema maybe labda kila kondakta wa kike lazima mtoto wake wa kwanza anaitwa Kayla. Kumbe sivyo. Tuje tujue zaidi neno Mama Kayla limetokea wapi, limeanzaje mpaka sasa hivi kila kondakta wa kike anaitwa Mama Kayla. Endelea kusubscribe my YouTube channel kama Kismat. Mambo vipi? Unaitwa nani? Nazungumza na Rehema Elias. Rehema Elias, kwa nini wengi wanapenda kukuita Mama Kayla na sio Rehema? Naitwa hivyo kutokana na aloanza dei kazi na alikuwa anaitwa Mama Kayla. Kwa hiyo sasa hivi kila kondakta wa kike anayefika lazima aitwe Mama Kayla. Changamoto gani ambazo unakumbana nazo katika kazi yako ya ukondakta? Changamoto ni nyingi kutokana na kutoa mpakiza abiria, unakatia kumdai nauli, anaanza kusumbua, mara nimekaa vibaya, subiri wakati wa kushuka nitakupa, afu baadaye nakuja kwa ugomvi. Wewe unapiga ruti ya wapi kwenda wapi? Busero. Kwa hiyo unatoka Kilombero mpaka Busero ambao nauli taslimu shilingi 100. Je, unapokutana na abiria anakwambia nauli ana shilingi 300, kitu kama hicho waga unakichukulia? Inatokana na unakuta mtu ana upungufu wa 100, sasa unaona bora umsaidie tu kwa 300. Kwa swala zima la familia ambayo wewe ndio ulikotokea mpaka kufanya kazi, wanakusupport vipi? Kwa ujumla wajui hata nafanya kazi gani. Wazazi wako hapa Babaita, lakini hawajui Mama Kayla Arusha anafanya kazi gani. Unaona hisi wazazi wako wakijua itakuwaje? Watajua tu ni changamoto za maisha na pia ni utafutaji. Kubwa zaidi ambao unakutana nayo kwa bosi wako ni nini? Matusi yapo. Kwa ujumla matusi yapo. Kwa sababu unakuta changamoto, kuna muda ni unafanya kazi mtu anaweza kukutusi, lakini lazima uvumilie kwa sababu unajua ni nini unachotafuta. Na swala zima la familia, wewe umeolewa? Hapana. Una mpango gani? Unataka kuja kuolewa na kondakta mwenzako au unapanga kuolewa na dereva? Yoyote Mungu atakayonipa. Haya bwana, huyu alikuwa ni Mama Kayla alimaarufu Rehema. Amesema kwenye swala zima la kuolewa yote yule atakayempa. Mungu akiamua kumpa conductor is fine, akiamua kumpa dereva pia ni sawa. Ila nipo na Mama Kayla mwingine hapa, anaonekana huyu kama ndo anayewaongoza wote kwa sababu naweza nikasema ni celebrity. Mama Kayla ambaye ni celebrity katika kituo hichi cha Kilombero, stendi kubwa kabisa iliyoko hapa Itaoni. Bana Mama Kayla, mambo vipi? Mzima. Mzima, mbona unatabasamu sana? Nafurahi kukuona. Nafurahi pia kukuona. Mama Kayla, kwa sababu wewe unaitwa Mama Kayla na sio jina lako, au mama ambaye mtoto ambao ulishamzana kuita jina lake? Ndio majina ya stendi hayo. Sasa kama dereva sinaona wanaitwa madereva. Kwani wasiitwe majina zao? Kwa ajili ya nini? Wale si unajua ni madereva kabisa, lakini kwa nini wenyewe wanataka kutembea na madereva pia wanaitwa Baba Kayla? Na Baba Kayla tutawaita sisi. Nyinyi ambao ni Mama Kayla, Baba Kayla, yeyote hapa ni Baba Kayla sisi kwetu. Dereva, kondakta, wote ni Baba Kayla. Hata abiria wa kiume, Baba Kayla unaenda. Naenda. Wewe unapiga ruti ya wapi kwenda wapi? Mtoni Usa. Mtoni? Mpaka Usa. Yaani kuna wakati yaani mstari ndo wa gari unaweza. Lakini napiga sana gari. Wewe umeanza kufanya kazi hii mwaka gani? Mwaka huu miezi 3 imeisha. Kwa hiyo experience hivi unayo kwa sababu miezi 3 ni experience tayari. Yaani siku ya kwanza nilishaipata. Je, wewe una ni kitu gani ambacho kilikushawishi wewe mwenyewe mpaka ukaamua kuipenda kazi hii? Mimi nimependa kutokana na maisha yangu yalivyo. Napenda kuwatiza, napenda kuchosha mwili. Pia na kipato kuniwezesha. Unaona? Mimi nilikuwa ni mama ntilie aliyeajiriwa. Sasa hivi unaona nimepanda chati kidogo. Hata watu watadharau lakini Mungu anajua. Kwa hiyo naambia kutoka kwenye mama ntilie ambaye alikuwa ameajiriwa mpaka kuwa Mama Kayla ambaye ni conductor. Umepanda chati. Nimepanda kwa kweli. Wanaonishusha wanashusha heshima tu, lakini kwa chati ya kifedha Mungu ni mwema. Ya, na bado tunaendelea kupiga story 2-3 na Mama Kayla. Swala zima ambalo tunalizungumzia ni kazi ambayo anakuwa anaifanya na kwa nini akaitwa Mama Kayla. Bana Mama Kayla, ni changamoto gani kubwa zaidi ambayo huwezi ukaisahau? Changamoto ambayo siwezi kusahau ama tu tena sana abiria wa kiume.
ndio wana matusi sana, wana maneno ya karata. Hao ndio changamoto kubwa. Hawajali, waone kama yani tunapofanya sisi hii kazi, waona kama ni wanawake walioshindikana. Hatujashindikana, tunajituma tu. Ni moja hapo. Mwanamke anayehamisha kivuli hapa na pale, ni tofauti na mwanamke anaenda katafuta shughuli yake. Ni uongo, ni kweli jamani, kweli. Kwa hiyo watu wote sisi wanawake kawaida, hata tunafaa kuolewa. Na tukaheshimu tu ndoa zetu. Na tukajali muda na familia zetu. Ni kazi. Tu ni kazi kama yule anaenda mwalimu anaenda darasani kufundisha ndo kama sisi. Na hii pia ni huduma, tunahudumia watu wangapi kwa siku. Kwa hiyo wajaribu tu kutuheshimu na kutujali jamani, sisi ndio wafanya kazi wao. Sisi ndio hivyo na wao ndio abiria wetu na sisi tunawategemea bado. Na toka umeanza kufanya kazi hii, ni kitu gani ambacho umeweza kufanya cha tofauti katika maendeleo yako binafsi? Kwa kweli namshukuru Mungu. Nimefanya kazi ya hela, nimefanya kazi. Nitunza familia yangu vizuri bila shida yoyote. Wazazi wangu naangalia vizuri bila shida yoyote. Na kuna kingine nimefanya kijini kwetu ndio hivyo, kwa hiyo ndo mtaji pia. Na kwenye masuala ya ujenzi kidogo na kitu. Kwa kupitia hii kazi na ni muda hata miezi 4 hivi. Vile vile nashukuru Mungu. Na dereva wako anakushukuriaje? Namshukuru Mungu kwa dereva wangu wa dereva. Tofauti na wa awali. Wa sasa hivi ana hekima sana. Ananiheshimu tu. Nikimkwaza hata aniambii kwa saa hiyo. Atasubiri tumefunga kazi ataniambia mama leo umefanya 1 2 3 tusifanye twende 1 2 3. Na ndivyo tunavyokaa. Mimi na yeye tuna ushirikiano mzuri tu kwa kazi. Na watoto wako wanajua kwamba unaitwa Mama Kaila? Hawajui kwa kweli. Kama mdogo ndo kabisa hana habari ya dunia. Anakuambia mama umetoka kwenye kazi Konda. Umehitaji leo basi. Ana watoto wangapi? 2. Mtoto wa kwanza ana umri gani? Ana miaka 11. Kwa hiyo ni mtoto ambaye anajielewa. Anajielewa ila yuko shule. Anajua hela ambayo anasomeshewa ya mama yake na anaipata. Hapana, kwa kweli yule anasomeshwa na labda vitu gani. Lakini ndio mama nimefikia hapa naweza kutoa. Lakini kwa kweli elimu yetu kusema unawashaurije wale wanawake wenzako ambao wako nyumbani tu, tunaweza tukasema wale wanawake ambao hawajishughulishi na biashara yoyote, unawashauri nini? Kwa kweli nawashauri watoke. Unaambua riziki ya Mungu iko wapi? Iko Mungu. Watoke tu. Kama hata wana kitu watoke tu waseme naenda kutafuta. Mungu atawaongoza. Hata ni kazi aanze na kazi tu ya kawaida, akipenda kuja huku tunamkaribisha. Bana, tumesikia pia umeweza kujenga kwa ajili ya biashara hii. Namshukuru Mungu alinijalia, lakini si kwa ajili ya biashara. Biashara ndo naanza na tamani na mimi nitafikia leo. Hilo ndo naanza. Maana unajua ni muda mchache kama nimeanza. Bana, hawa walikuwa ni Mama Kaila kama unavyoona. Kila mmoja ana jina lake personal, lakini jina lao ambalo wamepatiwa ni Mama Kaila ili tuweze kuwaita. Na umempoa Mama Kaila ilikuja baada ya alianzisha hii business au alianzisha hii biashara ya kuwa konda, alianzisha hii kazi ya kuwa conductor katika eneo hili, alipatiwa jina na kuitwa Mama Kaila. So kila mtu ambaye sasa anakuwa anaingia katika kufanya kazi hii anaitwa Mama Kaila. Na baada ya kupiga story na Mama Kaila ambaye pia ni mfanyakazi wa daladala hii kutoka Kilombero kwenda Ngaramtoni, moja kwa moja nikaona nisiishie hapo, niamue pia kupiga story na dereva wake ambaye ndo anayefanya naye kazi, atupe mengi zaidi kuhusiana na mfanyakazi wake ambaye ni Mama Kaila. Wewe unamfahamje Mama Kaila na utendaji wake wa kazi? Kwa kweli utendaji wake ni mzuri. Ni mzuri mno, ni mwanamke mchacharikaji. Mpaka kumpata Mama Kaila ulimpata pataje? Mimi nilimuona akiwa anafanya kazi kwenye gari fulani, nikaona hawaelewani vizuri na yule dereva. Kwa hiyo mimi kwa sababu tayari nilikuwa nahitaji conductor ambaye nitafanya naye kazi tutakaoheshimiana, nilianza kuongea naye na hatimaye tukakubaliana. Na utofauti kati ya conductor wa kiume na conductor wa kike ni nini? Utofauti mkubwa sana. Asilimia kubwa ya makondakta wa kiume hawatuonyeshi pesa ya kutosha. Lakini kwa mama kama huyu anaridhika na kile anachokipata. Na tunajua changamoto kubwa kama mwanamke kufanya kazi kama hii na ukiwa ni dereva wa kiume. Kuna muda kondakta wako anakuwa labda anatolewa maneno ya shit na abiria. Swala kama hili wewe unalizungumziaje? Kwa kweli hilo linakuaga kuwa abiria wanawadharau sana. Lakini wakati huu naingilia tu kati, naweza nikaamua huu ugomvi kama ni shilingi 100 imeleta ugomvi, basi namwambia acha nitakulipa mimi.
na unapokuwa unasema acha nitakulipa, ni kweli huwa unamlipa? Kwa sababu tunajua conductor kazi yake baada ya kukabidhi mahesabu, na wewe mwenyewe unapokuwa unamwambia kwamba baadaye nitakulipa, ni kweli huwa unamlipa? Sintamlipa, ila mimi ninachofanya ni kuamua ule ugomvi kati yake na abiria. Na tunapomwangalia Mama Kaila ambaye ni mfanyakazi katika daladala hii, ni mtu mzima, wewe unawezaje kwenda naye na ile speed? Kwa sababu tunajua conductor ni mtu ambaye atawe chami na yuko haraka haraka. Mama Kaila kwenye swala zima la uchangamfu na mzunguko. Kwa kweli mtu yoyote akiamua kufanya kazi na conductor wa kike lazima ajue zile spidi za kama anavyokuwa na mwanaume. Lazima kama anashusha abiria usubiri ashushe abiria wake, yeye mwenyewe apande kwenye gari ndio uondoe gari. Lakini wa kiume yeye atagonga gari yuko chini bado, na utaondoa gari na atadandia gari. Ukiwa kama dereva wa Mama Kaila, una ndoto za kumfikisha wapi? Kwa kweli ndoto zangu yeye ni kwamba natamani aendelee, yani anavyoendelea kuzoea hii kazi, baadaye naye awe dereva. Subscribe my YouTube channel kama Kismat TV, behind the camera Passport. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.